Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, tunamshukuru Mungu sana. Jumapili ya leo imekuwa Jumapili ya ajabu sana. Kitu ambacho kimenigusa kwanza ni ule uamsho wa watu, yani watu wamekuwa kihudhuria maelfu kwa maelfu, na ni hapa Mwanza. Kumbuka sio Dar es Salaam, ni hapa Mwanza. Angalia idadi ya watu hao, unaweza kuona umati wa watu, unaweza kuona wengine wameinua vitambaa vyao juu. Ni Jumapili ya leo ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2017, Jumapili. Sasa leo, kabla sija kuombea, kumbuka kwamba ni Jumapili kama nilivyokuambia. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya ambayo hata wengine wanachanganyikiwa. Sasa hebu angalia Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 147 na mstari ule wa 5. Zaburi 147 mstari wa 5. Maana mambo yanayotokea haya yanawafanya watu wengi wachanganyikiwe sana. Wengi wanaanza kusema inawezekanaje ni mtu aweze kupona ukimwi, mtu aliyepooza, inawezekanaje mtu aweze kupokea miujiza ya fedha, inawezekanaje? Angalia Zaburi 147 mstari wa 5. Biblia inasema Bwana wetu ni mkuu. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu. Yaani Mungu ni mkuu, alafu Mungu ni mwingi wa nguvu. Ni mwingi wa nguvu, manake nguvu zake ni nyingi sana. Sikiliza, angalia, anasema akili zake hazina mpaka. Sasa Mungu ni mwingi wa nguvu, nguvu zake ni nyingi sana. Pale wanadamu anapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Ukiangalia Zaburi 103 mstari wa 3 anasema kusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sasa kitu ambacho kimenigusa sana leo kwenye ibada ya leo ni ushuhuda wa kaka huyu ambaye unamuona kwa njia television. Huyu ni kaka ambaye ametoka maeneo ya Kasulu kule Kigoma. Anasema aliparalyze kwa muda wa miezi 7. Aliparalyze kwa miezi 7. Anatoa ushuhuda wake. Anasema alikuwa atakienda chooni anakwenda kwa wheelchair. Anasema alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote ile. Ushuhuda wake ni mrefu sana. Na baada kutibiwa sana kwa waganga, ameenda hospitali kashindikana, ndipo akaja Bugando. Anasema sasa kilichomponya ni nini? Alipona kupitia radio. Kwenye kipindi changu cha Saa ya Ukombozi, ilikuwa ni ajabu sana. Wakati mimi nafanya maombi saa 3 usiku, anasema tuna yeye akaanza kujiunganisha. Akaanza naye kuomba, naye akaanza kuamini. Anasema alipoanza tu kuomba, wakati mimi naomba naye anajiombea. Na wakati mimi naomba naye anajigusa mara anapoumwa. Anasema ghafla alishangaa mwili unatetemeka. Na akashangaa ghafla ameweza kusimama na akaanza kutembea. Anasema kitu kile kiliwashangaza madaktari wa Bugando. Kiliwashangaza na manesi, wakashangaa nini kimetokea? Unasema ulikuwa na shida gani? Mimi nilikuwa nimeparalyze miguu. Alafu nilikuwa nakojoa damu. Nilikuwa nimeparalyze miguu miezi 7. Nilikuwa nimetibiwa huko Kigoma. Kigoma ikashindikana, nikaja Bugando, Bugando ulikuwa ume? Nilikuwa Kigoma. Ulikuwa umeparalyze miguu. Miguu? Ndio. Na ulikuwa uwezi kutembea? Ndio. Uliparalyze ukawaje? Ilivyoanza nilikuwa kimatembezi na rafiki zangu. Nikajisikia vitu vinaniuma tumboni. Vivyo niuma tumboni, nikakimbilia hospitali. Nilipofika hospitali, nikaanza kutoa mapovu mdomoni, mengine mapuani. Nilipofika hospitali nikapoteza fahamu. Siku 3 nikaja kupata fahamu baada ya siku 4. Nilipopata fahamu baada ya hizo siku 4, nikakuta miguu haifanyi kazi. Ikaanza hapa ukiwa unagusa kwenye miguu yangu, ukawa husikii. Yaani hata kama ukifinywa unakuwa sisikii, hata sindano walikuwa wanachoma, sisikii, naiona kwa macho lakini humu sisikii hata kidogo. Anasema aliparalyze kutoka hapa kwenda chini. Hata kichoma sindano hasikii, ataiona sindano kwenye akili inamwambia sindano inauma, lakini wakimchoma hasikii. Ehe? Sasa ikawaje? Yaani unasema kwa ile kwa paralyze kwenda chooni ilikuwaje? Kwenda chooni nilikuwa napelekwa na jamaa zangu. Ni yani alikuwa anani mwanzoni nguvu zote na kiombo kidogo, lakini wakiwa wananishika hivi kila siku kula bila siku zitakapoendelea, nilikuwa naenda naishiwa nguvu, alikuwa ananipeleka. Baada ya hapo nikaja hapa Bugando. Ukaja Bugando? Ndio, nilivyofika hapa Bugando, nilifika hapa Bugando tarehe 2 mwezi wa 9. Nilivyofika Bugando, vipimo vyote vya Bugando nimeshavimaliza kuvipimwa, lakini havijaonyeshwa ugonjwa. Havionyeshi ugonjwa. Havionyeshi ugonjwa wote ule. Hivyo kwa hivyo nilivyo hapo
Tena hapo Bugando nilikuwa nataka hata kujirusha hapo kwenye magorofa kwa kuona. Ujirushe ili nini? Ujirushe ili nini? Kwa sababu nilikuwa naona maisha amekuwa magumu. Na una umri gani? Na 21. 21. Ndio. Unataka ujirushe kwenye gorofa ufe? Ndio, nilikuwa nataka hilo, nilikuwa natamani. Kwa sababu maisha magumu kashapooza, hana maana tena. Sasa hivyo kwa hivyo mimi hapo Bugando nilijosikiliza radio. Ulikuwa unasikiliza radio Bugando? Nilisikiliza radio siku hii moja tarehe 14. Ndio. Ya tarehe 15 ndo nilisikilizia radio. Wapi ulikuwa unasikiliza? Nani sijui inaitwa Ukombozi FM. Ukombozi FM. Ndio. Ulisikia wapi? Ulikuwa unasikiliza wapi radio? Nilikuwa Bugando, nilikuwa Bugando. Bugando hospitali. Hospitali nikiwa nimekaa kwenye wheelchair. He? Kwenye wheelchair? Ndio ndo nilikuwa. Unaisikiliza Ukombozi FM radio? Ndio. Nilijisikia nikajiunganisha. Ukajiunganisha? Na nyinyi. Hapo nilijiunganisha na nyinyi, nikasikia miguu inaanza kuwa sawa, inaanza kutetemeka. Yes! Yesu zaidi na zaidi. Sasa unasema ulikuwa unaisikiaje redio na ukajiunganishaje sasa? Redio nilijio ifungua. Mwanzoni mimi nilikuwa sipendi kusikiliza radio kwa sababu mimi nilikuwa napenda nini? Muziki wa Bongo Flava kwa sababu na mimi wenyewe nilikuwa ni Bongo Flava. Nilikuwa na hip hop. Hip hop, yeah. Kwa hiyo mambo ya muziki, mambo ya nyimbo hizi, radio za Kikristo ulikuwa una? Nilikuwa sina imani ya kusikiliza. Lakini nilipofungua radio tu leo nikakutana na radio Ukombozi FM. Nikasikiza. Oh my God. Ukombozi zaidi na zaidi. Hallelujah. Sasa hebu niambie, hiyo radio ilikuwa ni saa ngapi ulisikiza radio? Saa 3 labda na madakika juu kidogo ambao si ajui. Saa 3 pale kwenye saa ya Ukombozi pale. Ndio. Sasa nini kikatokea pale? Yaani miguu ilianza kutetemeka. Nikajisikia nguvu kaanza kutetemeka, nikasikia sauti inaniambia nyanyuka hapo kwenye wheelchair. Nikanyanyuka na mimi. Ndio. Jamani. Nilivyo nyanyuka nikaona nimetembea, nikazunguka pale pote nakimbia. Manesi walikuja wakashangilia, madaktari waliokuwa wananitibu walikuja wakashangilia. Hadi sasa hivi hawaamini kuwa ni mimi. Hawaamini kama mimi ndo natembea. Kwa hiyo ukaacha wheelchair ukaanza kutembea. Nikawapelekea manesi wakaiweka inani kwenye chumba cha wheelchair. Nikamwambia itunze magongo kwa vile nilikuwa siwezi kuyatembelea nilikuwa nayo. Alikuwa hapo na yenyewe sasa hivi situmii. Ulikuwa huwezi tembelea hata magongo? Hamna, nilikuwa siwezi hata magongo. Nilipewa magongo lakini sikuweza kuyatembelea. Kwa hiyo chooni ulikuwa unapelekwaje chooni? Chooni nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ananiuguza. Anakupeleka? Alikuwa ananipeleka na wheelchair. Kifika kuna kamlima kama haka hapa, akifika pala na binua, anapandisha tairi za mbele, sinakanyaga hapa afu kule nyuma na binua, ananipeleka pale chooni, ananitoa pale kwenye wheelchair, ananipeleka ndani, najisaidia, anamaliza, afu ananirudisha pale kwenye wheelchair, ananirudisha pale kitandani. Kwa hiyo ulikuwa uwezi kabisa? Nilikuwa siwezi. Sasa wewe hapo unasema wakati unasikiza redio ni maombi yalikuwa yanaendelea au nini kilitokea? Yaani mimi baada ya kusema nikusikia sauti yako ukasema eti endelea na eti ukiamini unapona. Na mimi nikaendeleza maombi pale kwa unaomba na mimi nikaomba na mimi mwenyewe nikasikia nguvu inasema nyanyuka hapo kwenye redio. Na leo uko live. Pokea! Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Magonjo yeyuke kwa jina la Yesu. Amen. Nasema hii nguvu iliyomponya huyu iyeyushe, isabaratishe magonjwa. Amina. Kila mwili uliojaa magonjwa upone kwa Amen. Naona mafuriko ya uponyaji. Naona mafuriko ya uponyaji. Amina. Oh my God. Sasa unaweza ukatembea vizuri sasa hivi? Ndio natembea. Natembea. Unasema uliparalyze kwa muda gani? Kwa miezi 7. Miezi 7. Tangia tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka jana. Nimekuja kukusikia hiyo radio tarehe 15 mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza. Ndio. Mwaka huu. Ndio. Jamani, unajua kuna watu ambao hawaamini miujiza. Na hata kama waamini msiwahukumu jamani.
kwa sababu kwa akili za kibinadamu huwezi kuamini. Hata wewe unajikaza tu kuamini, lakini akili yako inakataa. Nataka ningemuona kabisa yuko Bugando, ningemuona, alafu ningemuona wakati ananyanyuka hapo, ningeamini. Imani ya Tomaso. Hivyo haya mambo unasema ni kweli au kuna ujanja? Na ni kweli, hakuna ujanja wote nao utumia. Siwezi kutumia ujanja nikiwa mazao haya meupe. Angalia, Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Miujiza haijapita. Miujiza mpaka leo ipo. Biblia inasema Waebrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nini kimekushinda? Uenda ndugu yako ameparalyze, hawezi kutembea. Madaktari wameshindwa, lakini Yesu hajashindwa. Pale walipoishia wanadamu ndipo Yesu anapoanzia. Ni imani yako tu na leo utapona. Lakini ushuhuda mwingine ni wa huyu dada ambaye alikuwa anashuhudia kwa machozi. Huyu dada anashuhudia kwamba alisikia kwa njia ya radio na alianza kutangaza, nikasema leo nakwenda kuombea wagonjwa wote, nikasema leo naenda kushughulika na magonjwa vinganganishi. Basi kwa namna ya ajabu sana yule dada anashangaa, anasema yeye alituma message kwamba ana shida, ana HIV, aliwaficha mpaka ndugu zake, na anathibitisha alienda kupima akapewa na dawa. Sasa hapa wengi ndipo hawaaminiki hapa, lakini Biblia imesema Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 26 anasema kwa Mungu yote yanawezekana, with God all things are possible. Kwa Mungu anaweza. Dada huyu anasema alikuwa na mimba, akaenda kupima mara ya kwanza wakamwambia ana ukimwi, akahuzunika sana. Ndipo akasikia redio, akaamini. Kilichonishangaza ni kwamba baada ya maombi yale ya saa 3 alienda kulala. Alipoenda tu kulala akaanza kuota ndoto. Anaota ndoto, anaona damu. Anaona damu nyingi, damu nyekundu sana. Akarudia tena kuota ndoto, anaona damu. Ndipo baada ya hapo alipoenda kupima tena akakuta hana. Anasema alipoambiwa kwamba huna ukimwi alishtuka kweli. Akarudia kupima tena akakuta hana ukimwi. Unasema Mungu amekuponya nini? HIV, yani na maana virusi vya ukimwi. Ah, virusi vya ukimwi. Ndio. Ukishuhudia kwa habari ya virusi vya ukimwi ni kitu ambacho watu hawaamini. Sisi tunafanya maombezi haya ya uponyaji hasa kwenye ukimwi tumetukanwa sana. Wanasema oh, watu wanakufa. Hakuna chochote. Basi mambo mazito kweli. Lakini Biblia imesema Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. With God all things are possible. Hebu niambie, unasema uliponywa HIV, virusi vya ukimwi? Ndio. Ulithibitishaje kwamba ulikuwa na virusi vya ukimwi? Mara kwanza kwenda kupima, nilienda kupima mwezi wa 9. Mwezi wa? Wa 9. Mwezi wa 9 ulienda kupima mwaka gani? Ndio. Mwaka jana 2016. Ulienda kupima mwaka jana? Ndio. Wakathibitisha kwamba una na virusi vya ukimwi. Na ulipima kwenye nini? Walikuandikia mahali? Hapana, nilienda kwenye vipimo vya hapo hivi nani, Angaza pale Nata. Angaza. Ndio. Kwa hiyo ukapima. Lakini hawakupa kadi yoyote? Walinipa. Ndiyo. Kwa mara ya kwanza kaniambia baada ya miezi 3 nirudi. Okay. Nikawa nimewaeleza kwamba mimi ni mjamzito, wakawa wameshanishauri kwamba wakanielekeza sehemu ya kwenda kuchukua dawa kwa ajili ya kumkinga mtoto. Okay. Kwa kumbe ulipima kabisa kwenye kituo cha Angaza wakathibitisha. Ndiyo. Na unachoshuhudia ni kweli kabisa au umepewa fedha au unaongea labda na mareli ya labda? Maana kuna watu wengine wakisikia ukimwi, huyu aliyepoza sawa, lakini sio ukimwi. Siwezi kumtania Mungu. Kwa hiyo ni kweli ulipima? Ni kweli kabisa. Wakakupa majibu kwamba ni HIV positive? Ndio. Baada ya hapo wakasema utumie dawa? Ndio. Kwa ajili ya kukinga mtoto? Okay. Sasa nini kikaendelea? Baada ya hapo nilipofika nyumbani sikumwambia mtu yoyote, hata mzazi wangu sikumwambia, hata mume wangu sikumwambia. Nikaa nimezitupa zile dawa, nikasema hapana, mimi nimeokoka siwezi kutumia dawa. Sikiliza, anasema alizitupa dawa, lakini mimi nimeandika kwenye kitabu kwamba usitupe dawa. Amina.
wala usiache kutumia dawa mpaka imani yako itakapofanyaje itakapokuwa. Maana kila mtu ana imani yake. Amina. Huyu alitupa kweli lakini leo amepona. Amina. Sasa wewe inategemea imani yako. Amen. Amen. Kuna watu walitupa wakafa. Acha niweke msitizo hapo. Kuna watu walitupa dawa. Eh, hey, mimi naamini wakafa. Kumbe hawana imani yoyote. Sasa imani yako ikue. Kama imani yako haijakuwa, usianze kuiga hawa na mimi naacha utakufa tutakuzika waache watoto. Kama imani yako bado chapa dawa. Sema amina. Mimi ndio nakwambia sasa. Usiige imani ya mtu. Ndio hapo sasa unajua unaona wanawashauri watu watupe dawa. Sisi hatumshauri mtu atupe dawa. Sisi ni watu tuna akili na shule tumeenda. Amina. Sema amina. Kwa kila mtu ana imani yake. Ehe. Kwa unasema wewe kwa binafsi ulipo nini kilikush unasema ikato ulipopima ukagundua una ukimwi. Ndio. Ndio ka ukaambiwa utumie dawa. Ndio. Nikaa nimeziacha zile dawa. Ehe. Lakini kabla hata sijapima hiyo mwezi wa 9 nilikuwa ni mfuatiliaji sana wa kipindi cha Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi. Kesha na Ukombozi. Kesha na Ukombozi sana. Ndiyo. Ukombozi. Ehe. Ehe. Sasa siku moja ilikuwa ni mwezi wa 11 ila sikumbuki tarehe. Mm. Ulikuwa hewani redioni. Mm. Ukasema kwamba leo nataka niombee watu wenye magonjwa, yale magonjwa ving'ang'anizi ya mwilini kwenye damu. Magonjwa ving'ang'anizi. Ndiyo. Ehe. Ukawa unasema wenye pressure, magonjwa ya moyo, kisukari, ukimwi. Ukasema kwamba ambaye ana tatizo kama hilo ambalo nimelitaja anaweza akanipigia simu. Mimi nikawa sina pesa kwenye simu yangu, nilituma tu SMS. Mm-hmm. Na ulisoma mlikuwa na dada Lemi. Dada Emi. Studio. Ah, Emi. Emi yupi sasa? Kuna Emi wawili. Kuna Emi Lema na kuna Emi. Kuna Emi Lema, yule mwenye besi kama yako. Ah, yule sauti kubwa yule. Saa ya Ukombozi. Kumbe anamkumbuka. Unaona eh? Tutakuja kutafuta hicho kipindi hicho. Kilikuwaje mtu akapona ukimwi? Ehe. Sasa baada ya hapo nini kilitokea? Ni maombi yalifanyika au ilikuwaje siku hiyo mpaka leo na ushuhuda? Nilikatuma tu SMS kwamba mimi nina tatizo la HIV lakini sijajua limeanza lini. Nikajieleza mwanzo wa upimaji wangu. Baadaye ikasoma ile message. Ukao umeomba na baadhi ya wengine walitoa mahitaji yao. Okay. Ukasema kwamba tuombe. Kumbe ulituma message pale. Ukasema tujiunganishe na madhabahu ya Ukombozi wenye matatizo kama hayo ambao tumetuma message. Maombi. Okay. Nikajiunganisha kuanzia hapo. Toka siku hiyo ulivoomba nikalala sikusikiliza hata saa nani mkesha na Ukombozi. Nikaa ni kama vile nimelewa kitu fulani nikalala lakini kadri nilivyokuwa nikisinzia naona kama vile damu fulani imejitenga naambiwa kuzoa. Sasa nikana jiuliza kwenye ndoto unaona unaota unaona damu. Yaani naona imejitenga. Damu yani ni nyekundu ule ukundu umepitiliza yani kama vile damu ya mzee ile rangi imekoza sana. Sasa mtu anakuwa ananiambia zoa. Sasa nikana najiuliza nitazoaje wakati ipo kama maji kwenye ndoto. Sasa tukao tunashindana yule mtu ananiambia zoa na mimi nabaki kujiuliza kama nitaizoaje. Basi nikishtuka nakaa kidogo tena nikitaka kupitia tu singizi ile hali inakuja hivyo hivyo. Asubuhi nikaamka nikamwambia mama. Kwa hiyo kaota baada ya kuota hiyo ndoto nikaa nimemueleza mama lakini sikumwambia kwamba tatizo nililonalo. Nikamueleza tu kwamba wakati naombewa leo usiku kwenye mkesha na Ukombozi niliota hivi na hivi. Mama kana ananiambia kwamba watu wanasema kanisa la Marisa wanatumia. Sio kanisa la Marisa, ni la Yesu. Unatumia? Wanatumia nguvu za giza. Anasema nani huyu? Akana niambia mama, lakini hata nyuma huko nilikuwa nikiambiwa na watu sana kwamba watu hapa wanatumia madawa kwa madawa watu wa Freemason. Madawa gani? Wewe umeona madawa gani yako hapa? Sijaona toka nimefika. Na wewe ulipo okay, endelea endelea. Basi mama akaniambia kama kweli watu wanapona kwa nini watu waseme kwamba anatumia madawa? Endelea tu kufuatilia maombi. Niliendelea kufuatilia toka mwezi wa 11. Lakini nimeenda kupima mwezi wa kwanza tarehe 16 Jumatatu. Nikaenda kupima tena. Nikapima mara ya kwanza wakaniambia kwamba hakuna maambukizi ya virusi. Ruka juu sema fire. Fire. Sema zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi. Mimi sikuwa
kuamini kwa hapo na hapo. Nikamwambia daktari mimi nilikuwa hivi na hivi, lakini naomba unirudie labda umeangalia vibaya. Kuamini ulipoambiwa hauna virusi. Ndio. Ukasema kurudie tena. Ndio. Ehe, baada ya kukurudia akarudia tena mara ya pili. Oh my god. Akaniambia hivyo hivyo kwamba sina maambukizi ya virusi. Nikatoka hapo nikaenda kwenye hospitali ya private, nikaenda nikapima tena. Nikamwambia mimi ni mjamzito. Kwa hiyo walitaka kwamba wajaze kwenye hii kadi baada ya kupima. Kaniambia kwamba hauna maambukizi ya virusi. Lete kadi tujaze. Sasa nilivompa ile kadi akaona pamejazwa vile vile, akasema mbona tayari umeshajaziwa? Kwamba huna. Eh, tayari hapo nikawa nimeshapata uhakika, nikakumbuka na yale maombi ambayo tayari nimeombewa. Unajua kwa nini aliota damu? Hiyo inaitwa divine blood transfusion. The divine blood transfusion. Yaani Mungu anaweza akabadilisha damu yako chafu akakupa damu safi. Dada huyu amewashangaza watu wengi sana. Sasa wewe unanisikiliza kwa njia ya unaniangalia kwenye Facebook, unaniangalia kwa njia ya YouTube na kadhalika. Una shida gani? Unahuzunika kwa sababu umepima umesema una virusi vya ukimwi. Kumbuka wao ni wanadamu. Walipoishia wao wanadamu na daktari, Mungu ndipo anapoanzia. Shuhuda zimekuwa nyingi sana leo. Kuna shuhuda za ajabu sana, eh? Shuhuda nyingine ni huyu binti mmoja aliyetoka mikono mafuta. Hizi shuhuda zinaochanganya watu, hata mimi pia huwa zinachanganya sana. Sio wewe tu unachanganyikiwa, hata mimi pia nachanganyikiwa. Kwa sababu huwa mimi nashangaa mtu tu anakuja kushuhudia kwamba oh mimi nimetoka mafuta. Binti yule unayemuona hapo kwa njia ya television, unaniangalia kwa njia ya screen, kwa njia ya Facebook, angalia mikono yake. Binti huyu baada ya maombi ya leo, leo tulikuwa tunafanya maombi ya mikono. Unaweza kuona pia watu wanavotikisa mikono yao. Tulikuwa tunafanya maombi ya kufungua mikono. Nikaanza kufanya maombi ya kufungua mikono ya watu. Nikaanza kuombea watu. Mikono yako imekwaje? Nikiwa naomba mtumishi nimeona mikono yangu inatoka mafuta. Mikono inakuwa inatoka mafuta. Eh? Imekuwaje au umejipaka mafuta? Hapana. Eh? Wewe. Ilianzaje mpaka ikatoka mafuta mikono? Pale ulipokuwa unasema mikono ambayo imefungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu, naona mikono yangu kuna kitu kilikuwa kinawaka hapa kama moto. Mikono ikaanza kuwaka moto. Ndio. Na baada ya kuwaka moto ndio mafuta yakawa yanaanza kutoka. Mafuta yakaanza kutoka? Ndio. Ulijuaje ni mafuta? Nimefanya hivi mafuta yanazidi kuteleza, sio jasho. Mpili. Sio jasho? Hapana. Unaitwa nani? Naitwa Jennifer Masari. Unatokea wapi? Natokea Shede. Na leo ni mara ngapi kuhudhuria hapa? Hii ni mara ya 4 kuhudhuria hapa. Mara ya 4 tu? Ndio. Sio miaka 4? Hapana. Umesema ni mafuta haya? Ndio mpili. Sio jasho? Hapana mpili. Wewe? Sasa watu ndio wanaanza kushangaa. Hata mimi mwenyewe nashangaa jamani. Au tumefanya labda ni mchezo tumefanya labda tumemwaga mafuta? Hapana, ni Roho Mtakatifu. Unawaambiaje wengine sasa ambao hawakubali? Nawaambia waamini, hapa kuna nguvu ya ajabu. Jamani. Binti huyu unaona haya na meremeta haya. Mungu unganishe mikono yote. Unaona hii kitu hii? Ni mafuta. Angalia yanazidi kumwagika hapa. Unaona? Haya yote. Jamani. Na mimi nikushukuru. Si mimi nawahi kujihudumia mwenyewe pia. Na mimi si nimefanya maombi. Utawabariki watu wengi sana. Baba, mikono hii izidi kuongezeka. Amina. Yatoke mafuta mpaka churuzike chini kwa jina la Yesu. Amina. Amen. Hebu peleke pale kwenye kochi langu. Nataka pale akae kwenye ile kochi pale. Nataka mafuta iendelee. Hivyo hivyo. Nataka mafuta yatoke mpaka yaanze kuchuruzika chini. Wangapo wanaamini? Wangapo wanaamini? Amen. Mwaka 2009 ilitokeaga bwana tukio. Dada mmoja mafuta alianza kutoka kwenye mikono. Mafuta yameanza kutoka, ikawa shida kwenye mji wa Mwanza. Wanasema unaona sasa nabii huyo. Yaani watu wananioneaga sana, unajua. Wananionea kwa sababu hata mimi sijui mafuta yalitoka tokaje. Ni mtu kaja kama huyu anasema mafuta yametoka. Na mimi sijaomba au nimesema mafuta yaanze kutoka? Nimeomba. Sijasema. Lakini sasa nasema mafuta aanze kutoka kwa jina la Yesu.
Mafuta ni ishara njema. Mafuta yanaashiria kuvunja vifungo. Amina. Mafuta yanamaanisha uponyaji. Mafuta yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Amina. Mafuta yanamaanisha kuvunja vifungo. Isaya 10:20 ngapi? 27. Anasema kupaka mafuta nila zafanyaje? Tavunjika. Because of the anointing, the yoke shall be what? Shall be destroyed. Because of the anointing. Mafuta. Kesi unapinga mafuta. Na usipinge kitu ambacho ujui. Huyo aliyetoa haya mafuta, unaweza kuwa unapambana naye, maisha yako yakaharibika. Ogopa vitu kama hivi. Nataka mafuta yaongezeke. Baba, nyoshe mikono yako, mafuta yaongezeke. Kama mwamba ulitoa maji, mikono yetu itoe mafuta. Mikono yetu itoe dhahabu. Amina. Mikono yetu itoe almasi. Amina. Mikono yetu itoe pesa. Amina. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Dada huyu sasa mafuta yaanze kuchirizika. Baada ya muda fulani mafuta yaanze kuongezeka. Amina. Kasi yaanze kuongezeka kwa jina la Yesu. Amina. Fire! Fire! Say anointing. Anointing. Ah. Na kweli nabii wa Mungu, angalia mafuta yanaanza kuchuruzika sasa. Wacha yamwagike kabisa. Hayo hapo. Sema zaidi. Zaidi. Na zaidi. Na zaidi. Na zaidi. Na zaidi. Muinue. Nataka akae kwenye, akae pale kwenye ile coach pale. Fanya mikono yako hivi. Nataka kufundisha pia kwamba siri ya utajiri ipo kwenye mikono yako. Na hali kadhalika siri ya umaskini ipo kwenye mikono yako. Yaani kuna uhusiano kati ya utajiri wako na mikono yako. Lakini pia kuna uhusiano kati ya umaskini na mikono yako. Kuna watu wana mikono ya matumizi tu. Kila kishika hela inaingia kwenye matumizi. Kuna watu wana roho ya uharibifu. Kila kishika kitu kitapotea au kitu kitaharibika. Sasa leo tuko na shughulika sana na maombi ya kufungua mikono. Lakini katikati ya maombi ya kufungua mikono, dada huyu akaanza kushangaa mikono yake inatoka nini? Inatoka mafuta. Tukio la ajabu sana limewashangaza watu. Kwa nini ametoka mafuta? Ukiangalia Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema kwa sababu ya kutiwa mafuta nira itaharibiwa. Kwa hiyo mafuta yanawakilisha upenyo. Mafuta yanawakilisha uponyaji. Mafuta yanawakilisha ni mafuta ni silaha ya kuvunja nira. Kwa hiyo mafuta yameongelewa kwenye Biblia. Sasa wengi wanasema itakuwaje, lakini hata mwamba wakati wa Musa ulitoa maji. Mungu hajabadilika hata leo. Sasa mimi nataka nikuombe sasa hivi. Mjiandae, nataka niombe mikono yako. Nataka niombe mikono yako ili mwaka huu mikono yako isiwe ya hasara tena. Ili mwaka huu mikono yako isiwe ya kupoteza tena. Ili mwaka huu mikono yako isiwe mikono ya matumizi. Nataka mwaka huu mikono yako ibadilike, iwe mikono ya utajiri, iwe mikono ya kuzidisha, iwe mikono ya faida. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuombea huyu mtazamaji wangu wakati huu, na iombea mikono yake. Nyosha mikono yako hivi, nyosha mikono yako hivi. Nyosha mikono yako hivi. Na iombea mikono yako kuanzia sasa hivi. Mikono yako ifunguke. Hiyo mikono iliyoandikiwa kwamba hutakaa ushike milioni 100, hutakaa ushike milioni 10, na ifungue kuanzia sasa. Hiyo mikono ya hasara ife, pokea mikono ya faida. Hiyo mikono ya umaskini ife, pokea mikono ya utajiri. Hiyo mikono ya kuharibu ife, pokea mikono ya faida. Katika jina la Yesu Kristo na kuona nafanikiwa sana. Katika jina la Yesu Kristo na kufungua na kubariki. Mwaka huu mwaka mzuri, mwaka huu mwaka mafanikio. Naona mikono yako inabadilika. Wazungu wanasema power must change hands. Bwana kubariki sana. Endelea kufuatilia matukio yetu kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwenye Kombozi FM Radio. Bwana kubariki sana. Amen. Shalom. Bila shaka, naamini kipindi hiki kimekuwa cha baraka sana kwako na kimebadilisha maisha yako yote. Kwa msaada wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.